TV. My name is Sin Gardner. Leo tarehe 2 mwezi wa 10 ni watu wengi sana wamezaliwa, ni watu wengi sana wanakumbukia kumbukizi zao za kuzaliwa. Kama na wewe pia ni miongoni mwa wale watu wanaokumbukia kumbukizi ya kuzaliwa, yani inamaanisha kama umezaliwa tarehe 2 mwezi wa 10, basi umezaliwa na mtu huyu hapa. Yeye anaitwa Mandisa. Amezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo, yani tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 1976. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 42. Amezaliwa huko California. Yeye ni mwanamuziki, anafanya muziki wa gospel. Amesoma vocal jazz katika American River College in Sacramento kabla hajaanza muziki rasmi. Kwa kabla hajaanza muziki rasmi, alijiunga katika American River College kusomea vocal jazz. Mwaka 2007 aliachia albamu yake iliyokwenda kwa jina la Tribute. Mwaka 2014 alishinda tuzo ya Grammy Award. Pia katika American Idol audition yake aliperform wimbo wa Usher Keys unaofahamika kama Falling. Huyu hapo anaitwa Mandisa, anafanya muziki aina ya gospel. Lakini pia kama umezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo, basi umezaliwa na mtu huyu hapa. Diamond Platnumz. Anaitwa Diamond Platnumz. Yeye anatokea Tanzania. Amezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo, yani tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 1989. Kwa mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 29. Amezaliwa huko Dar es Salaam, Tanzania. Jina lake kamili anaitwa Nasib Abdul Juma. Amekulia Kigoma. Mwaka 2015 alipata mtoto yeye pamoja na Zarina Hassan. Mtoto wake wa kwanza anaitwa Tifa Dangote. Yeye ni mwanamuziki ambapo alijipatia umaarufu kwa nyimbo zake kama Nenda Kamwambie. Pamoja na namba 1. Tatu kidonda chako kwangu maradhi. Matuso none kapo kwangu simanzi. Mwaka 2010 mpaka 2014 alishinda tuzo 15 za Tanzania Music Award. Huyu hapo ni Diamond Platnumz. Mwaka 2010 aliachia albamu yake Akamwambie. Mwaka 2012 aliperform katika Big Brother African Beauty Reality Series. Lakini pia korabo yake na Davido ilimpelekea kushinda MTV African Music Award mwaka 2014. Huyu hapo ni Diamond Platnumz. Kwa kama umezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo, basi umezaliwa na Mandisa, lakini pia umezaliwa na Diamond Platnumz. Kwa undani zaidi katika birthday vibe, leo tunaenda kumchimbua mtu huyu hapa. Yeye anaitwa Mahatma Gandhi. Amezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo, yani tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 1869. Amezaliwa huko India. Alifariki Januari 30 mwaka 1948. Kwa hiyo alifariki akiwa na umri wa miaka 78. Alikuwa na watoto watano ambao ni Harold, Manira, Ramdas, Devas na mwingine alifariki kabla hajapewa jina. Kwa hiyo mwingine alifariki kabla hajapewa jina. Mahatma Gandhi ni nani? Mahatma Gandhi yeye ni civil rights leaders. Alisoma sheria katika University College London. Alisomea sheria huko London. Ni kiongozi ambaye alipigania uhuru wa India pasipo vita, yani non-violent revolution dhidi ya ukoloni wa Waingereza. Wenzetu kule India walitawaliwa na Waingereza. Kwa hiyo huyu hapa Mahatma Gandhi, yeye alipigania uhuru pasipo vita, pasipo kumwaga damu, ndio huwa inaitwa non-violent revolution. Mahatma Gandhi yeye alipambana sana sana kuhakikisha kwamba unyanyasaji katika nchi yake unatoweka. Lakini pia alihimiza sana kitu kinaitwa msamaha. Mahatma Gandhi aliamini kabisa kwamba msamaha ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikaleta amani. Msamaha ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikakufanya ukawa na furaha. Wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Lodiza TV, wewe unasamehe, itathmini kwamba mtu akikukwaza usipomsamehe na mtu akikukwaza ukamsamehe, ipi unajisikia bora? Ipi unajisikia amani moyoni mwako? Msamaha ni neno dogo sana, lakini huwa linakuwa lina maana kubwa sana. Kwa hiyo Mahatma Gandhi pia naye alihimiza sana neno msamaha. Hata mimi pia nakuhimiza sana kuwa mwepesi sana kusamehe na kusahau yale yote ambayo yametokea. Mapambano yake ya amani yaliwa inspire viongozi wengine. Kiongozi ambaye alikuwa inspired na hapa mapambano ya amani ambayo aliyafanya Mahatma Gandhi ni Dr. Martin Luther King Jr. huyu hapa.
Tumefika tamati katika uchimbuzi wa kina zaidi katika birthday vibe ya leo tarehe 2 mwezi wa 10. Lakini pia tumefika tamati katika birthday vibe ya leo tarehe 2 mwezi wa 10. Na kualika usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu as Loleza TV. Lakini pia usisahau kutufollow katika social network zetu, Instagram, Facebook na Twitter as Loleza TV. My name is Sin Gardner, Instagram, Facebook and Twitter as Sin Gardner. Happy birthday to you all.